Hujambo na karibu tena mpenzi mtazamaji, ni kupasha yale ambayo yanajiri au yanaendelea sasa hivi katika nyanja ya kisiasa humo nchini. Rais mstaafu Jakaya Kikwete ameweza kujipata pabaya baada ya kushambuliwa na Watanzania wenye hasira mitandaoni, atakiwa kuomba radhi au msamaha kwa umma wa Watanzania baada ya kutoa kauli hii nzito iliyozua gumzo kwa wapinzani na kuibua hasira kwa Watanzania wengi. Rais wa zamani wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete anakabiliwa na shutuma nyingi sasa hivi mitandaoni kufuatia kauli tata aliyoitoa katika hotuba yake ya hivi majuzi kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka 2025. Kikwete ambaye pia aliwahi kuwa mwenyekiti wa chama tawala, Chama cha Mapinduzi CCM, ambacho sasa hivi kinaongozwa na Samia Suluhu Hassan, alikariri na kusema ya kwamba CCM haiko tayari kuchanganya pumba na mchele, tamathali au fumbo hili iliyotafsiriwa na Watanzania wengi kuwa chama hicho hakitawalinganisha au kuwachanganya wala kuwahusisha wagombea wake na wale wa upinzani. Kauli hiyo ambayo inachukuliwa kuwa ya kukashifu na kudhalilisha pamoja na kutenganisha Watanzania imezua upinzani mkubwa kutoka kwa viongozi wa upinzani, mashirika ya kiraia na wananchi ambao wana wasiwasi kuhusu athari zake katika kanuni za kidemokrasia na uvumilivu wa kisiasa humo nchini. Wengi sasa wanasisitiza kuwa Kikwete lazima aombe radhi au msamaha rasmi kwa umma wa Watanzania kwa kile wanachokiona kuwa ni udhalilishaji moja kwa moja wa uhalali wa vyama vya upinzani na upotoshaji wa bahati mbaya kutoka kwa kiongozi wa zamani wa nchi aliyewahi kuongoza mfumo wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa nchini. Miongoni mwa wakosoaji wakubwa wa matamshi ya Kikwete ni Shaban Itutu, mwenyekiti wa chama cha upinzani cha Alliance for Democratic Change ADC. Akizungumza katika mkutano wa hadhara Buguruni, Dar es Salaam, Itutu hakumung'unya maneno yake katika kulaani lugha iliyochaguliwa na rais huyo wa zamani Jakaya Kikwete. Aliendelea kumtuhumu Kikwete kwa kudunisha demokrasia na kupandikiza hofu kwa wapiga kura kwa kuashiria kuwa vigogo wa upinzani hawana ubora kiasi kwamba hawapaswi kuchukuliwa jukwaa moja na wagombea wa chama tawala cha Samia Suluhu. Kwa mujibu wa Itutu, kauli za aina hiyo si tu ni za kudhalilisha bali pia ni hatari kwa nchi, kwani zinadhihirisha hali ya kutotaka ndani ya chama tawala cha CCM kushindana katika mazingira huru ya haki ya kisiasa. Alimtaka Kikwete kufuta maneno yake hadharani na kuomba radhi au msamaha kwa taifa, akisema kuwa demokrasia haiwezi kustawi wakati viongozi wake wakuu wa kisiasa wanavidhalilisha vyama vinavyoshindana kwa maneno makali na yenye kuleta mifarakano na utengano. Hata hivyo, kwa Itutu, tusi la kuwaita wagombea upinzani pumba na mchele, neno linalohusishwa na kutokuwa na thamani, halikuwa tu shambulio dhidi ya tofauti za kisiasa, lakini ilikuwa dharau kwa wapiga kura wake wenyewe kulingana naye. Wakati Kikwete akijaribu kuelekeza mazungumzo katika hotuba yake kuelekea mafanikio ya Rais Samia Suluhu, mgombea urais aliyepeperusha bendera ya CCM kwa kueleza kwamba sasa ni wakati wa Watanzania kurudisha wema kwa wema, kumlipa Samia Suluhu kwa kumpigia kura. Wakosoaji kama Itutu wanahoji kuwa sifa hizo hazihalalishi kudhoofisha utu wa wagombea wengine wa upinzani. Kikwete alisisitiza kuwa Samia Suluhu amedhibitisha uwezo wake katika kutatua changamoto za nchi na anastahili kuendelea na uongozi wake. Hata hivyo, viongozi wa upinzani wanaamini kuwa rais huyo wa zamani angeweza kumpandisha cheo mgombea wa chama chake kupitia ujumbe chanya na wa heshima unaoegemea kwenye sera bila kutumia mafumbo ya dharau ambayo yanalenga upinzani. Wanasisitiza kwamba aina hii ya matamshi sio tu inadhoofisha nafasi ya kidemokrasia ya nchi, lakini pia inapendekeza kutokuwa tayari kukuza ushindani wa kweli katika uchaguzi mkuu ujao. Tena wakosoaji wamesisitiza kuwa kauli hii ya Jakaya Kikwete ilikuwa ni makosa na kurejea wito wa kumtaka aombe radhi ya dhati na hadharani ili kudhihirisha dhamira yake ya maadili ya kidemokrasia aliyowahi kushika wakati wa uongozi wake. Kuanguka kwa matamshi ya Kikwete kumeibua mijadala mipana zaidi kuhusu hali ya demokrasia nchini Tanzania, hasa wakati huu ambapo maandalizi ya uchaguzi mkuu yanazidi kupamba moto. Wengi wanahoji iwapo Tanzania iko kwenye njia ya kuelekea kwenye mazingira ya kisiasa yenye ushirikishwaji na uhuru na ushindani zaidi, au inaingia katika ile inayotawaliwa na simulizi moja ambayo inaacha nafasi ndogo ya upinzani au maono mbadala kwa nchi.
Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wameonya kuwa kauli kama za Kikwete, hasa zinazotoka kwa watu wenye mamlaka makubwa ya kimaadili na mtaji wa kihistoria wa kisiasa, zinaweza kuathiri vibaya maoni ya umma na kukandamiza shauku ya ushiriki wa kidemokrasia humo nchini. Wakosoaji vile wanashikilia kwamba ikiwa viongozi kama Kikwete hawaonyeshi kujizuia na unyenyekevu katika mawasiliano yao ya umma, inatuma ujumbe wa kukatisha tamaa kwa wapiga kura wa sasa wa kisiasa, na wapiga kura wa kawaida wanasema kuwa kuomba msamaha rasmi ndio njia pekee ya kuwajibika kwa rais huyo wa zamani Kikwete kusaidia kurejesha uaminifu pamoja na umoja katika mfumo wa kisiasa. Hata waliowahi kumsifu Jakaya Kikwete kwa michango yake katika siasa za Tanzania sasa wanasema lazima arekebishe makosa yake. Urithi wake kama kiongozi aliyesimamia mabadiliko ya amani ya mamlaka na kupanua uhuru wa kisiasa sasa uko hatarini kugubikwa na kauli moja ambayo wengi wanaamini ilikuwa chini ya hadhi ya rais wa zamani. Wananchi, wasomi na wadau wa siasa wanaendelea kuunga mkono matakwa ya Kikwete kufuta maoni yake na kuomba radhi, maoni ya pumba na mchele, na kuomba msamaha hadharani. Wanasema kuwa kufanya hivyo hakutadhibitisha tu msimamo wake kama mwanasiasa, lakini pia kutasaidia katika juhudi zinazoendelea za kukuza amani, heshima na haki ya kabla ya uchaguzi ujao. Wakati mvutano ukiongezeka na joto la kisiasa likizidi kupamba moto, nchi inahitaji mifano ya umoja na uongozi unaowajibika, sifa ambazo wengi wanaamini Kikwete bado ana nafasi ya kuzionyesha iwapo yuko tayari kukiri kosa lake alilofanya na kuomba msamaha wa kweli hadharani. Kuhusu kauli tata ya Kikwete. Mazungumzo kuhusu kauli tata ya Kikwete pia yanaangazia dhima pana ambayo viongozi wa zamani wanabeba hata baada ya kuondoka madarakani. Vile maneno yao bado yana uzito na ushawishi mkubwa, haswa wakati wa hali ngumu kama vile uchaguzi wa kitaifa. Matarajio si kwao kuacha utiifu wa vyama vyao, bali ni kudumisha kiwango cha ustaarabu na ukomavu wa kidemokrasia unaokuza umoja wa kitaifa na utamaduni wa wingi wa kisiasa. Wito wa mara kwa mara wa kuomba radhi au msamaha kwa Kikwete sio tu kuhusu matumizi ya sitiari moja, bali ni kuweka mwelekeo wa mchakato wa kisiasa kwenda mbele zaidi. Wengi wanaamini kwamba ikiwa viongozi wa kisiasa watawajibikia lugha zao za migawanyiko, inaweka historia ya mmomonyoko zaidi wa nafasi ya kidemokrasia. Wakati maandalizi ya uchaguzi wa mwaka 2025 yakikaribia, taifa linasubiri kuona iwapo Kikwete ataitikia wito huu, sio tu kulinda urithi wake, bali kusaidia kulinda uadilifu wa safari ya kidemokrasia ya Tanzania. Viongozi wa upinzani, mashirika ya kiraia ya wananchi wanaohusika sasa wanafuatilia kwa karibu kuona iwapo Jakaya Kikwete atachukua hatua ya kuwajibika ya kutengua au kuomba msamaha na kutoa radhi kwa umma. Kitendo cha namna hii si tu kwamba kingemrejeshea sifa ya kuwa kiongozi wa serikali anayejithamini ama anayethamini umoja na uadilifu, bali pia kutoa ujumbe mzito kwamba lugha ya mgawanyiko haina nafasi katika siasa au sera za taifa hili la Tanzania.